Wakulima wadogo mashinani wanajihusisha pakubwa na ufugaji kama njia ya kujikimu kimaisha. Na huku uzalishaji kutoka kwa mifugo ukipungua kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, baadhi ya wakulima wameanza ufugaji mseto ili kuepuka hali hii na kupunguza gharama za uzalishaji. Mengi ni katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara na Dennis Otieno. Katika kijiji cha Kanyago, eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya, tunawasili moja kwa moja hadi kwa boma lake Oduor Ongwek. Mkulima huyu anachuma hela kwa kuendeleza ufugaji mseto, kwani anawafuga mifugo mbalimbali kwa shamba moja kwa pamoja. Nafuga mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku, ng'ombe. Niko na kitu kama 10 years kama niko ndani ya kilimo. Kitambo nilikuwa nafanyia rafiki yangu mwingine kazi, ndiye alikuwa bosi yangu. Sasa nilikuwa nachungia mbuzi na kondoo. Baadaye pesa nilikuwa napata kidogo kwa msara yangu, nimenunua mbuzi tatu, nikaanza naye hii project yenye niko naye sasa hivi. Kwa shamba la ekari mbili, ana zaidi ya mifugo 220. Mbuzi ndio wengi mno, wakiwa zaidi ya 150. Aliwapenda mbuzi kwani aliwafuga mahususi kwa minajili ya maziwa. Hata hivyo, leo hii ameongeza uzalishaji wake kutokana na mifugo wengine. Nikipata hiyo waste product ya mbuzi, inanisaidia kwa manyewa ya kutengeneza sukuma na mahindi. Hiyo ndio kwa maana nimeingia kwa kazi ya kulimo. Sababu nilikuwa naona sasa hiyo manyewa nita waste, ama watu watanunua kwa bei nyingine ambapo hizi kunisaidia. So nikaona inaweza kunisaidia kwa samba. Ili kuhakikisha hajipati babaya katika fani hii, Oduor ameweza kupanua kilimo chake kwa kupanda mimea. Na pia nalima vitu kama mahindi na horticulture kama sukuma wiki na vitu zingine pia. Hiyo ndio inanisaidia hapa kwa hii village. Kwa mujibu wa Oduor, ufugaji mseto ni rahisi, japo mkulima amehimizwa kuzingatia usafi kwa mifugo wote ili kuepuka magonjwa. Mbuzi zinalala, ziko na nyumba zao. Nguruwe ziko na nyumba zao. Ng'ombe pia iko na mali, zinafanya nini? Zinalala. So ni ngumu sana kupata ugonjwa ya nguruwe ishike nini? Mbuzi ama kondoo. Sababu zinalala mahali tofauti tofauti. Pia niko na daktari ya veterinary, wao wanakuja kwa assess hizi vitu. Every week wanakuja kwa assess. So kama iko ugonjwa ingine yenye imetoka, wana detect mapema kabla. Ili kufanikisha ufugaji mseto, wafugaji vilevile wamehimizwa kupata mafunzo kuhusu jinsi ya kudhibiti mifugo tofauti na kujihakikishia soko. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.